Ya, jina langu naitwa Emmanuel. Emmanuel, yeah. Okay, yeah. Sema Emmanuel. Redi imekuwa kitu ya maana kwangu sana. Nimepatia wakati rahisi kwangu na nimeweza kujifunza katika maisha ya kila siku. Uh-huh. Ninapoamka, kitu ya kwanza ni kufanya dhiki. Mara na mara, nimekuwa na shida ya kichwa. Nikiamka nasikia kichwa na nauma. Uh-huh. Na kitu ya kwanza ni kufanya tu dhiki. Uh-huh. Kuanzia kichwa. Okay. Baada ya hapo, namaliza niko na shida ya ulikuwa na shida ya mgongo lakini sasa nimeweza kupata nafuu kidogo. Aha. Ninafanya reiki na naona imenisaidia. Sababu ilikuwa ni shida. Na hata hii mwezi wa nne nilikuwa nimeenda nyumbani nilikuwa nafanyia watoto. Aha. I have my family I do them reiki. Okay. My wife. Aha. Na naanza na bibi. Okay. Baada hapo naenda kwa wasichana na wamejifunza hata nao kwao. Aha. Ata hawa najua sasa? Na najua. Ah. Kila wakati namaliza kukunywa chai ah. Na uanze mambo riki. Oh, very na good. Sana. Uh-huh. Na kulikuwa na mtoto mwingine kichwa ilikuwa inamuuma na hiyo shida kuna tena. Okay. Anasema asikii tena. Okay. Nafanya usubuhi, nafanya jioni. Nafanya usubuhi, nafanya jioni. Kweli? Hapa amepona. Kila mali, ha? Eh, hapa. Nasikia hapa. Okay. Kwa sababu anasema, pana kuwa na shida. Okay. Yeah. Oh, very good. Nasikia joto kwa mkono? Nasikia joto. Oh. Kwa sababu nafanya hivi, nasikia joto. Baka anasema, baba, nakuwa joto. Very good. Sasa wamekuwa na hiyo mtindo wa kufanya reiki. Hata nikiwa hapa, wanafanya usubuhi kwa jioni. Ah, yeah. Oh, very yeah. Good. So, naona maisha ya reiki. Nimebadilisha maisha yangu na nimeona hata afya yangu. Oh, very good. Very good. Yeah, asante. Yeah, alafu, wewe unapata fasi ya apatia reiki kwa watoto hapa? Yeah. Tukiwa hata hapa, uh-huh. Nafanya reiki. Uh-huh. Nafanya wakati usubuhi na wakati mwingine wakati wa jioni. Kwa watoto? Eh, alafu ndio watoto wanaenda. Okay. Na kupitia hapo watoto naona wamefurahia. Oh, okay, ya, okay. Wewe saini napatia reiki, vinafanya kwa kila chakra au kwa kidogo tu? Yote. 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 Eh, napata fasi? Napata fasi. Oh, very good. Okay, you're very good, Emmanuel. Thank ya, you. Ubarikiwa pia. Okay. Ya.